Hi everyone, hello there, it's Ellie the Doctor, K.E. Unajua, watu wameshinda wakisema, oh, Ellie the Doctor, unajita daktari na kuna kitu unafanya, wani daktari mugani. But today, nimekamko kuchallenge. For example, ukiuko classroom, unaambiwa draw a tree. That means, when you are drawing a tree, you are drawing a tree on a dead tree. Are we together? Yani unachora miti imekufa kwa miti. Yani unachora miti kwa miti imekufa. Tunapatana? Thank you. So, on that tree, imeza matunda. You are getting everyone there? So, umeenda grocery. You are buying an orange. Orange. So, which orange are you buying first? Thank you. I know mumenipata. The first orange of the second orange is the orange. Nimejaribu kuwajibia hiyo jumu ni kama ilikuwa ngumu. So I have something here to tell you. Ukipata mse ameunga, ako na muscles. That means ujamaa amekula unga ndio akaunga. Tunapatana. Amekula unga ndio akaunga. Ah, majamaa, situtupe comments tu hapa hivi chini hapa mbiombio. Alafu next questions, mwanipeni ulize, niulize, mcheki majibu wenye nakuja, usisahau kusub. Usisahau kupiga sub. Ah, ni piga tu sub hapo utoke tikiendanga. Ama vipi, Ellie the Doctor K.E.1, siangushangi mbogi, ngumi ni bwe, alafu tunaongeza jamo, wangwan.